True. Even if you have papers, yeah. There are people who have graduated, they are still now. Yeah. They are still tamaking. Mm-hmm. Okay. So I decided, nimeomba watu kazi, bai tumejana, tunaomba kazi, nothing is happening. So nikaona ninge pale IG, nikaanza tu kuchat tu watu, hey, hi, what? One guy akaniambia, unajifanya kazi gani? Like, nimeomba for now, hata naweza kulea watu nguo. Hakuna kazi siwezi fanya. Okay. Yeah. In a which way, year was this? Let me not talk about the year. Okay, yeah. Okay. Not still kitambo sana. Okay. So time nilikuwa niende, kaniambia ilikuwa ni kwa club. So my mind ikaniambia ni, of course, utadhania ni nini. I'm a lady. Either steward, either waitress, either chef. Yeah. Or waitress again. Yeah, kaniambia niende nilikuwa niweza a good dress. Wait, where do you stay? At that time, I was in Ruaka. So you stayed in Ruaka, then this guy told you to go to a club in town? Yeah, in town. Oh, okay. Yeah, and I was in Ruaka. Evening? Yeah. And you wear something? Sexy dress. Ooh, la la. I actually did that. I was in Ruaka, and I was in Ruaka. I was in Ruaka. Ah, I was in Ruaka. Yeah, I was in Ruaka. Sexy mama. Yeah. I have to get that job today. Yeah. So we got it. Actually, we go and do it. I can remember my demo yon of Fanyanga, Wamenda show Mahadi. But here, sit room with her Fanya, and then only Kaziangu, Nikama Kunikunanga, and then the Fanya Kazi. Saki on a Nikopo, I need join the other ladies for tomorrow. Oh, it's like an audition. Yeah, you look quite it. Trial, trial. Okay. Your job is in danger. Yeah, at least Nikona to longer now. One lady had a light skin, and then a dark skin. But they were so beautiful. I have to carry that when I can look at the shape of the land, the other one, I would add a puna because it's not funny. I could not compare my mother like here, will you find a easy? To make her to tell me, and then to one is she sharp. Mini come out. Yeah, so I think Talimoja kakamu, ame jaza tu mtu unayamawalu unayokopa. Katuambe mnaambiwa, mwachukukaa chini, mwamke mdance, mwamze kuongea na makustom. Kashanogo ni kazeki lopa ya nini huku. Mwenye alinita job na mpigia, hashiki simu. Ya? Nikaona acha tu nijaribu. Demoja kaina kuongea na mbaba Talimoja. Shua lelewana, shua kudenda nini. Kade medskin bado kalikamu better. Ha, kengine nako siku kaenda hako. So, utu nipatumbe kazi on a Wednesday. Yo club ili kana kangula from Monday to Sunday. Aya, yo manyama yo siku ikaisha. At least you didipata kati lupa mtu zao. Ya mbaya ni mbaya. Yeah, at least nidipata kia. You ate, kakuta shisha. Siku kia na mbaba, at least. And you're also dancing. Tulijaribu tu. Tulijaribu kutikia moju. Tunambo tufanya kia tukua tunafamu kufanya. Okay. Aya, tuko wani. So, Wednesday. So, this was Saturday? Yeah. Then you left? Mm-hmm. Sunday? Aya, Sunday, nikamuliza, kwani nilikuwa nakutafuta sikufanya kazi gani? Kanaambia, wewe, ulikuwa umekuja, au walikuwa wamekuja huko kazi, lakini wewe, ilikuwa ulipishe wenye walikuwa wanaenda show mahali. Kuna benye huu nafaa kuenda, nitakupeleka kesho Sunday. Sasa si nikaona kajana nikaona nao na huko si huko ndo nafaa kufanya kazi. Siko nyana nafaa kufanya kazi itakuwa za utano. Nikaenda Sunday sasa. Nikapata hata kuangi huko. Nikapata namba ya manager wa huko sasa. Aya manager huko akaniambia nitulie. I watch. Huko nilifika bado saa moja. Nilifika kama jana venye niliambiwa. Nikafika saa moja. Aya, tumekaa hapo tu chini na mwale, jasa mbili naanza kuona kademu kwa mikuja bila hivi zingapo mbele yangu.
kwa chama iko tu hapo ameanza kustrip. Ude, I've never seen a red chicken. Apo ni mademo supu. Haya, wapili, watatu. Oh, nukama so red chicken. Okay. Where was the club? Town, baba. Oh, it's in town? Yeah. Oh, a different club now. Yeah. But ile nilikuwa jana na hii ni za mtu mmoja. Oh, yes. Okay. Tuka tu leko hapo like 2 hours na the money. Lakini uliza na wazakana kazi gani nini. Kwa mimi nakina kazi kazi kama ba. Nika mtea rap. Nika mtea like hivi naona sizi fanya. Unaona. Haka namba kanda huko ujua ngelege kuko tu. Kama unaheza. Mi nikapanda nikazania ni vitu zingine bado zinaendelea huko. Mm-hmm. Nikapata kazi. Nikapata linia na bina huko nikapata chini nikapata kini. Sawa nikambiwa niende nioge. Even you, you are not understanding. I'm wondering, Napella Quase. Manager, I mean, Manipala come to Munkile. When you come here, then I made it. They just understand. I'm not sure. Yeah, I didn't even want to Now, tell me the song that I'm saying. I'm not sure. Then you let me know. Quag, I mean, Marusia and Golena, and I think that. Adi, sali ananiletea costume ni vaa adi hamashika. Abidaka ameingia vaa hizi. And then, then mwenyalika hapo kando pia na ya huja kaoga. Kwanza ya likuwa na jireta. Alinyo mitu zake. Nikisho, ananyo za nini? Kwa ni unge nyote ya kwenye malinyo? Iya. So. Okay. Say she's done this place for my job. She knows it. We call her too, maybe your costume. Oh, Joe, I can tell you to the photo of a station planning. Funny thing, I'm there. Okay. Yeah, at least while we go for more than now, that's funny to me. I'll go to town and play that of you. So, I'm going to buy your costume. I'm going to go to a truck. I'm not a very good worker. And the truck, father, call your kitty. Nika truck, nikadhania. Uyo chadili ameshika simu mtabani mbibia na anapiga tuka picha ama anapiga tuka video na itamambia nifumie badani. And then the other ladies, bado wa mademo wanakaa, mimi kumbe nilifika mapema sana, mademo wanakaa kukuja mtu anakuja kama ameingia kwa bafu, anaanguka hapo kwa stage sasa. Haya, machadili ya hei, wameanza kuchukuana hila mtu na hata, anaanza kukulani. Mimi bado na twerk, ojo mimi nimeambiwa twerk. Wait, see you upstairs. Niko upstairs, yeah. You're twerking upstairs? Yes. Other people are coming, they're joining in the twerk nation. Yeah. And then they start. Wogro. Yeah. You are there twerking. I'm there twerking, remember I twerk. So, what would I feel? Maybe I enjoy 2 minutes of that. Where is it? There would be anyone. Where is it? Is that who I'm there? Sijui nili, uweza mungu saidia mtu. Kwa nikaona, ni toke hako kwanza, niende niulize mtu, nini kuna ya. Nisizibi, nisijepata, nimeingia hapo. Kwenda tu behind uyo mzema nyako na simu, hey, tuko live on Instagram. Nikwanza nikakumbuka sistangu wako sangi, kuingia kwa live za watu, mimi ya shani ona sasa, Wetu mimi nime mamangu wanaikataa zasa. Nijetana mkatini hivyo kivyo nyaniko juu siku na wadona siku kuko chini sana ona nimekua kipa mao. Siku vani katana mta na hiyo kosti niko tengo za manager. Oh nilembe nikande uko juu nikafanya nini. Excuse me. Siku nataka kazi hizi leo. Awa nafanya. Kama uwezi nataka kazi hizi na nyacha na nyanga. Kama hilo uwezi ya nda mbaya. Nga mta sini yako na kitu. What time is it? It's late. Ata haka, maybe it's only saa nane sasa. Manager said you're not going anywhere. Yeah, ni imagine nilikuja kutafuta huko chini, nikauliza mbona natoka kwa live. You can't just leave our live without telling us. And they were so rude by the way, nikauliza chati moja hapo, nikamwambia mimi sikuwa nimekaa kufanya hii kazi, ninakaa mnielewe. Wait, in this club, are there other revelers? Are there like customers? Hapa chini? Wajua nilishitoka kuona hadi mapolisi wanakaa wana watch na wanaenda. Okay, funny thing for this, something that you might do. Catch it. Yeah, so,
nikakuja nikatafuta mwalimu. Sasa nikakuja nimejijaza na kwa kujua hii nini nafanya na hizo kazi nimeleta hapa. Ningetaka kufanya such a thing, ningehidi nifungue my own defense, nifanye any benefit mimi. Nyinyi na benefit mimi kwa kama club. Yeah. Atakuwa hata kutoma na mdogo kuleta ama nini. Hiyo kwanza kazi yangu na kwanza ndipo tutamudu kama. Mhm. Nimekuja hapa nimejaza na sijui nini. Haya, sasa si nimekujiwa, nimeketa kuteta, nikaambia basi touch kichini. Nikawambia, maybe naweza watch, maybe sijui nitaona kaa ni nzuri, maybe mnawapea mnawagonga hapa mia moja. Hata ni watch, nitajua kama atakuwa atakuja. Kwanza unaonyesha umejam tena usifukuzwe, usifanye kitu mbaya. Okay. Yeah.